Just hold on. No, members, order. Tight the bill, because I have to this guy is not a court of law. No, tight the bill, Swala la uhifadhi wa msitu wa Mau ni macho wengi kwenye njia panda. No, I gave you I don't want to be guided on cannot be papers. Cheche za maneno kwenye kikao cha kamati ya mazingira. We have the constitution, we can read it. Ambacho kilinuia kutafuta suluhu ya zoezi zima. Kikao cha majibizano. Waziri wa mazingira Keriako Tobiko akiwakera baadhi ya wabunge kwa kusema kwamba hati miliki za ardhi ambazo baadhi ya walowezi wanadai kuwa nazo ni vijikaratasi tu visivyo na maana yoyote hata kisheria. No, just hold on. My case cannot be papers. Charity, I know you are. And as much as we may not get the right answer from UCS, we are going to invite the cabinet secretary in charge of lands. So what we are asking, what is the process of cancelling it? You don't actually. Pieces of paper. Who has proven the law? They have to be proved by a court of law. Read Article 40. No, it has to be. He cannot give us a position. But we have the constitution. We can read it. We can read the constitution. We don't need more. We have it enough. Baadhi wakamtaka Tobiko kuhakikishia kwamba hakuna atakayesazwa na kwamba zoezi la kufurushwa litawalenga samaki wakubwa sawa na wadogo. That area. Tobiko akihitimisha kwa kusisitiza kwamba agizo la kufurusha walowezi ni la serikali ya kitaifa na lazima litekelezwe kwa vyovyote vile, licha pingamizi kutoka baadhi ya wanasiasa hasa kutoka eneo la bonde la Ufa. Siasa za iwapo walowezi watafurushwa kutoka msitu wa Mau zimesalia sasa kuwa kala moto kati ya viongozi serikalini na wabunge. Aidha, mstakabali wao sasa umesalia mikononi mwa wabunge, haswa ikizingatiwa kwamba wamerejea kutoka likizoni. Angela Cheror, K24, katika majengo ya bunge, Nairobi.